that is Mary. Margaret of Bia. Oh. Ah, okay. Say something. When I saw Sifiri, I put up Mombolesa after you could talk about some topper. How what in the room is someone that doesn't go into Namfata? I have not my word again. Are you quite dead yet? Are you quite idea, Rafiki? Mimi truly Joanna to a shuleni. Kule meto. Hali umeambiwa ile college. Tulipomaliza hata wakanisaidia kutafuta kazi na mpenda. Dr. Maelu wakanipa kazi, Mungu awabariki. Basi niliposikia nikaona ni mpaka nije niombolese na watoto. Asante kwa ajili ya nafasi. Mimi naloomba hapa nyinyi wote, kitu ni kumpata Yesu. Ukimpata Yesu, umepata vyote. Wapendwa, nyakati hizi mwaziona za hatari. Mimi mhubiri kwa hivyo mpaka nigusie. Maandiko yanasema katika Methali 8:17, na wapenda wale wanatafuta kwa bidii, na wale wanatafuta kwa na wale wanatafuta kwa bidii wataniona. Heshima na utajiri siku kwangu na utajiri kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tu kuacha na hiyo, muzidi kumpenda Yesu na muokoke, hivyo ndio vizuri. Ni hayo, Mungu awabariki kwa nafasi. Asante. Wanataka wapigwe picha na watoto wa Penina. Jim, Jane, Lydia, Lisa, Rene, you need to have a photo with you. Vile umesikia Margaret Obie, they have been friends with Penina for over 40 years. Sisi urafiki yetu sikuizi unavunja kwa Facebook. Kidogo kidogo kwa marafiki leo kesho unapost fake friends. Unaona tu mtu ameposti ameandika tu nonsense na rafiki yako kimpigia achukui. Unajua wewe ndo nonsense. Kimaliza, let me know. Asanti. Asanteni sana. That was Margaret Obie and the friends. They came kuomboleza rafiki yao. Nitaita colleagues wa gym, watu wa multi choice team, tukuje. Colleagues to Jimmy, those who work with Jimmy, we have any wakuje? Jim, you can join them because you work with them. Oh, picha ikirudi huko wajue ulipigwa na wao. People will not be confused that you got fired. Who speaks in the office? Okay. Oh, Timo. Hey, Timo ndo mtu wa mipango huko. Karibu sana. Praise God. Praise God again. God is good. And all the time. And that is his nature. Well, Jim is our brother by the fact that, yes, he is a colleague, but he is more so a brother. And that's why tukunakuanga wengi, lakini this is just a representation. So we've come to console with the family. Tunaambia pole sana. And may mom rest in peace. We love you as a community. And from the other end, we'll also be able to support you as much as possible. So thank you. Thank you. Tuwapigie makofi watu wa Max Choice. Thank you. Kushamalizana wao. Thank you. Can you have colleagues to Lillian, what to Ahmed Air? To Ahmed Air, the colleagues to those who work with Lillian. And may Lillian join them. Lillian, join your colleagues. Here. Mesimama mbali sana kama nini. Shaona wale, those are great chicks, nazita anga za nini. Those zile broiler. Ulikuwa nasoma, unajua kukuza broiler au stima ikienda wakiwa dogo wanakufa. They even fear so many things.
Karibuni sana. Who speaks? We'll say something on behalf of the rest. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Ireri, nasimama kwa niaba ya Media. Tunafanya kazi na Lilian na ushirika ambalo tunafanya nalo linaitwa Media. Ni shirika ambalo si la serikali lakini linasimama kwa maadili ya Kristo, neno la Mungu. Hautatupata kwenye madhabahu. Kazi yetu kubwa ni kupeana msaada kwa wale ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine. Zaidi tunafanyia kazi South Sudan, tuko pia Somali, DRC na kwingineko. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Lilian aliletwa kwetu akiwa na ujuzi wa tofauti na akaongezea katika kikundi chetu. Tumefanya kazi pamoja, tumekuja kusimama naye pamoja na jamii, ndugu zake na baba yao pia, kwa sababu mmoja wetu na tumefunzwa kukaa kama jamii. Tukiona pia mama alikuwa anajua kujenga jamii. Bwana asifiwe. These are very patient people. Sikia mtu anafanya kazi Sudan. They are very patient. You guys are very patient. You can survive in Sudan and ufanye kazi na unakuja mpaka huko. Tuwapigie kofi moja. Thank you. Taita brothers and sisters to Mwende. Mwende is Jim's wife. Alama siani we na Mwende moke. Mwende ndoke baani kanama kuone. Mwende mwitu inyano zuonga baba umoke. Brothers and sisters to Mwende. Jimmy Choma join with other kid who that one may agree we are doing. Those are brothers and sisters to Mwende, and brother, they are still coming. Inomba nene. Pe mundu kuke diye koma no. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari yenu. Mimi naitwa Simon. I'm the elder brother to Mwende. Na tumekuja tu kuwapatia pole zetu. Tunaomba Bwana aweze kuwafariji, awapatie nguvu, awashindanie. Tutaweka kwa maombi kwa kila jambo ili Bwana aweze kuwapatia neema. Sina mengi ya kusema. Yeye yeah, longa moto kama la mkumu atani kiumba batu ikula nyama kuli. When the last one? Oh. We are only a section of what we have. We are more than this, eh? Okay. Yeah. So. No people have many questions, but will be answered huko kwa barabara. Wajue kama Mwende ndo ameonekana ama yes. Thank you. Those are brothers and sisters to Mwende. Asante sana. Ushamaliza. Thank you. Sasa nitaita watu wa do you have a representative wa St. John Church. Watu wa St. John wako wakuje. St. John Mugunga. Watu ama mtu wa St. John Mugunga. At some point Penina was the member of that church. Now you can see that we are walking in the light of God. Yes, we are marching. And they were really marching. Praise God. My name is Tabernacle.
Thank you. That is members of St. John Anglican Church. Itaita members or represent to our ELT Church, where Jimmy goes to church. ELT Church, wakuje. ELT Church have been with Jimmy since Jim's mom got sick, and they have worked with him, they have been with him in all the journey, and they have been there all the time. So it's a team, it's a brotherhood to Jimmy. Your church has only men. Oh. Ndio na atoshulika wa waume woka. Okay, they are recruiting, you have heard. That is your ELT Church, where Jim worships. Karibuni sana. And nani huwa anatangaza matangazo kwa kanisa? Ah, Bwana asifiwe. Kabla mwenye pasta na yuko moja. Bring the oil.
I will meet you in the morning, just inside the eastern gate. Then be ready, faithful pilgrim. Lest with you it be too late, I will meet you in the morning. I will meet you in the morning, just inside the eastern gate over there. I will meet you, dear mom, I will meet you in the morning. I will meet you in the morning over there. Yes, we shall meet mom in the morning. What has been done? Fellowship. We have the pastor, he could not make it, but he has brought a condolence to the entire family, and I hope you receive them. Jim, yeah, very dedicated family, they love God, and support the family, they support the church when something arises for the need of the church. That's why we have come to consult with the family, to escort the mother, and he has been updating us. We have been praying seriously. The mother, but God has seen the right time. That's why we pray for the family of your brother Jim, and the entire family, the neighbors, and may the Lord give you peace and comfort, and you are still together with you. We continue praying that God may continue sending you. May the Lord bless you and be with you, because you know this is the high time that we have come to say bye-bye to our mom. So, Jim and the family, the entire family and the neighbors and friends, may the Lord bless you who has come to us all, the family of our brother Jim. Thank you very much. God bless you. To Abigail Makofi, that is the LT Church. If you heard, they sing well. Oh, ELT meaning Evening Light Tabernacle Church. Evening Light Tabernacle Church. Bwana sifa, nafikiri mmeelewa sasa. Thank you. Now mmeelewa. Hizo nyimbo umesikia ni za album yao ya tatu. Unayo? Tawana kupatia CD. Thank you. Sasa nitaita Mbuga Christian Community Church wakiongozwa na Reverend. Yes. And we'll have two speakers from that church because that's where Penina worship. We have a lady to represent the rest of the ladies. Then we'll have a man to speak on behalf of the lady. And then, yes, three of them. Karibu. Bwana asifiwe. Jani yetishis kwa sababu ya fwesi yangu nimekuwa na aoma kiasi. Nimefungana. Naitwa Pastor Monica Mondi. Mimi ni mchungaji chini ya Reverend Koyet ambaye tunatoka kule Mugunga Christian Community Church. Na naposimama hivi, nimesimama on behalf of the church and on behalf of my family. Pia tunataka kusema ya kwamba we have poleni sana Jimmy and the family. Mungu atawafariji sana na watatia nguvu. Neno la Mungu linasema katika Matthew 4:4, blessed are those who mourn because they are going to be comforted. All of us have been comforted today. The mom amelala, but our hearts are at peace because of what mom did when she was alive. Allow me to say this. Nilipoingia Muguga June 13, nikawapata na tulikuwa pamoja na niliona the seed ambayo ilikuwa nayo na in 20 last year tukatoka tuka hapa
Machakos, Lukenya. Sasa tuko na branch yetu hapa Lukenya kutoka Mukuga Church. So mwezi wa tatu wakakuwa wanani visit na mom akaleta ndizi na matunda ambayo alikuja akapanda, akaniambia Pastor Monica, nataka hizi ndizi utunze kabisa na nitarudi nikuje nikuonyeshe jinsi ya kusurvive hapa Ukambani. Na tukakuwa tunaendelea na yeye, na the last time tuliweza kuongea na yeye akaniambia niko hospitali na uniombe sana, na tulisiti kumuombea lakini Mungu alipenda na ametutangulia. So nataka kusema nini, mama alikuwa so generous, alikuwa na heart kubwa, na wacha Mungu akaweze kumlaza yeye vizuri kwa sababu tunajua kwamba ako mahali pazuri. Allow me to leave this verse kwa kina Jimmy in Philippians chapter 4 verse 7 that says, and the peace of God which passes all understanding shall keep your hearts and minds through Jesus Christ. What I'm saying to you today is that it is only the peace of God that is going to comfort you all through this journey. We will hold you in the place of prayer. We will be praying with you, but everything God is going to take place and all will be well. Follow the foot of mom and all will be well, because we know mom is in the right place. Thank you, and allow me now to welcome the Mukuga Church. You are most welcome kuja mahali hapa, ni mahali mama alikuwa anahudumu. So Mukuga Church wote tuweze tukaweza kufika mahali hapa, karibuni wote. Kiongozwa na dadi wetu Reverend Koech na mama, karibuni sana, na Mungu atawabariki sana wanapokuja. Ni wewe Jehova, sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Allow me to give two mothers, they are going to talk on behalf of the church, and one father is going also to talk. MCCC tulimkaribisha na akawa wa karibu sana kwetu. Nilikuwa natoa ushuhuda hii tena nikisema, kuna wakati tunakuwa na occasion kwa kanisa yetu iko karibu na nyumba ya Penina mahali anaishi. So wakati tunapika china hatuna kichungi, tunaambia Penina, kimbia kwa nyumba yako utuletee kichungi. And Penina indeed alikuwa anakimbia kwa nyumba yake anatuletea kichungi, na tunachunga chai na tunaendelea. Hakuwa analalamika kwa nini mnatumia vitu zangu. So nataka kusema Penina has been wa msaada sana kwetu. Tukikosa kuni tunakimbia kwake, tunachukua kuni tunakuja tunapika nazo. Na hakuna siku moja nimesikia mama akija kuniambia Penina amesema tusirudi kuchukua kuni kwake. I want to say this to Jim, Lillian and Lisa. Tumekaa Mukuga na mama yenu.
akiwa wa msaada kwetu, na muki musisahau Muguga because hapo ndio mmelelewa. Wakati tumesimama watu wa Karoro wamesema they are mentoring Lisa to take over from the mother. So hata Lisa tunataka God willingly akiingia Karoro akae kwa ile nyumba mama yake alikuwa anakaa, na ninafikiri tutakuwa tunaona mama ya Lisa who is Penina. Kwa hivyo kina Jim, Lillian feel comforted. Vile pastor wetu amesema, tunawaombea peace ya Mungu, mukae nayo, mukae na unity, sababu kila mtu ule alisimama hapa akitaja Penina ametaja Penina kama mtu ule hakutaka kutenganisha watu. So stay together, Mungu atawabariki na atawalift juu juu zaidi. Mbarikiwe, msisahau Muguga. Tutawakaribisha kama vile mama yenu alikuwa anawakaribisha. Kwa hivyo msiseme huko hatutarudi. Huko kuna mama wengi sana. Au mama wote ni mama wenu. So mkuje kanisani, hata tuombe. Lisa, ukiingia kwa hiyo nyumba, kuja karibu na sisi na tutaendelea. Asanteni, mbarikiwe. Yes, my name is Jacinda Motisia. I've been a long friend to Penina, and on top of that, we started going to church together. And one day we came here when this house was not finished, and we also went to where I'm building at Utawala, and we spent a night there. Without power, just in a small iron sheet house, and we laughed until midnight, and we had a dream of going there again to sleep and also to come here and spend some time together, but our plans are not God plans. And on behalf of my family, tumekuja kulete pole zetu, the family and the children and the entire family of Maido, nasema poleni. Na I'm also nalete rambirambi za all the women in Kenya. I'm in charge of women ministry in our denomination in Kenya. Na on behalf of women ministry in Kenya, nimelete rambirambi kwa sababu Penina was one among the women in our ministry. Na nasema pole, and on behalf of also Nairobi women, we have also melete pole zetu because I'm also the chair lady of Nairobi region. Kwa hivyo, to our friend, our colleague, and our a member of women ministry, nasema pole, tunajua ya kwamba one day we'll meet again because we know that there's life after this. May God bless you all. Thank you. Santi, Mama Taifa. We call her Mama Taifa kwa sababu she owns the title of wa mama katika kanisa ama kanisa zetu. Niko hapa nikisimama kwa niaba ya wazee wa Muguga MCC. Wengi wetu hawangeweza kufika hapa. Wengine waliniambia peleka rambirambi zetu, lakini walikuwa pamoja nasi sasa hata wakati wa preparations za kuja hapa. Kwa majina mimi naitwa Paul Kirui. Ninafanya na Penina ama nilifanya na Penina karibu kwa the same laboratory, na I really miss her because nimesimama kwa niaba ya kanisa. Ninaongea kuhusu ama yale ambaye nilimuona Penina akiportray akiwa kanisani. Nakumbuka Penina mara nyingi nilipofika Monday
ofisini, mara nyingi alikuwa upande huu, na anapofika pale either on Tuesday ama Monday, ananiuliza Kirui vile daktari Martin aliposema na sauti ya chini, kanisa ilikuwaje? Ulienda kanisani? She used to ask me like that. Kanisa ilikuwaje? Then I could see that indeed Penina was missing MCC hata anapokuwa upande huu wa nyumbani. Na alikuwa anasema hivyo na inatosha. Pia Penina msichana wake na msichana wangu walisoma pamoja, na mara nyingi alikuwa ananiuliza habari ya Masi. Hivyo tu, habari ya Masi. Na nikaona ni mama wa upendo, alipenda wa familia, alipenda watoto, na alipenda wa mama wenzake. Na we really going to miss her a lot, lakini tunasema tu kwa watoto ambaye mumebaki ama familia ambaye mumebaki, shikilia Mungu kama ule pastor wa Mtwapa aliposema kwamba kupitia kwa Mungu hakuna jambo ambalo ni kigumu. Juzi nilipokuwa hapa, tulikuja na committee wachache, we were encouraging daktari kwamba everything is going to be possible. And indeed, daktari, we have seen everything is possible. And within the next 1 hour, we will have finished laying our sister. So may God bless you. May God bless all the team. Amen. Mama kanisa, mama taifa, na baba kanisa wamete represent vizuri. Mungu abariki. That is going to have time yake. So we are going to sing a song as a church being led by Sister Petres. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Kutoka kwa vitabu za Injili ni namba 30 ambao unasema mwamba wenye imani. Tubarikiwe kwa pamoja. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi. Nifanya mchini kwa kazi zote pia, sitimishi sheria, nijako fanya bidii, nikilia na kulia, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, kaja msalabani, nilitubu nifike. That is Muguga Christian Community Church, where Penina used to worship. Sasa nitaalika taita neighbors, or neighbors, Mr. and Mrs. Kideka. Atui.
Mr. and Mrs. Kideka. Kida kawangu wano kite. Oh, mekomangi ya wakati. Moke mwe. Kwa muka ile basa na basa, kana network no ikwete. Karibuni sana. Thank you, MC. Yes, I tell you, you are in here. Alama nesi Penina, Francis Yobo. Atu yalama wakui mnyoga hatu kumna visa. Na hindi. Atu yondema. Atu yalama wakui kubi. Okay, please. Atu yalama wakui kubi na baa. Atu yonde. Victor. Okay. Atu yalama wakui. Okay. Na hindi mwende na uka. Kibetujiki etuwe. Mutu yutu na misofa. Nakibetuta manani ye kiunji wa afezi ni cha kisisi ya balondi mawa kwa chambi. Na kutumia andwe na ambo mpingi mwono. Aina conversation ya ambia from there. Na she used to come to our place, tunakaa paka saa sita za usiku. Na she introduced me to what you call tissue culture. Yeye wa bwona idai wenye mosi ya vaa yako akabiti. Ukitupa macho kidogo hapo daona handizi zangu hapo ni yeye aliniletea. Na she promised me to give me ingine naitwa plantain mwezi wa November. Kwa hivyo watu wakari, kwa sababu Mungu amempenda sana, na she promised me plantain. Siyu plantain nakaaje? Si mta niletea, ama mpatie jime niletea. Thank you very much. She was one of our best neighbor. Alikuwa nakuja, wanaongea na mama mpaka saa sita za usiku. Hata mpaka wanafanya biashara, pengine mama awaambia walikuwa anafanya biashara gani. Kuna vitu alikuwa anatengeneza. She used to carry and go and sell on her behalf. Sio ni upendo. Na kwa sababu mimi nimeanza kuambia Kideka I'm just next year hapa juu. Na hapo ndio alikuwa anakuja. Ndio mtu wa kwanza kujiongea ananiambia hatujawahi kumuona. She used to come only the weekend. Na hakuna weekend alikuja kukosa kuja kwa nyumba yetu. Na tunashukuru sana Jim na your sibling. She was very passionate about this tissue culture. Si unaona wanyama vile wamekula. When we settle down, I'll show you how we are going to put a fence. Ndio hiyo mandizi yake ilikuwa inajulikana na kila mtu. I think she is the first person kupanda ndizi hapa. Tukasema na huyu mama amekuja juzi na amepanda ndizi. We have been here na hatujapanda hata siku moja. That's how we emulated her. Mungu amulaze pema peponi. Thank you. Thank you. That is Asuna Atui. Those are neighbors wenye wanaishi where they border this, they border Penina here, they border the family. Na ukiona watu wameafford kununua land hapo ujua kwa na pesa. So ongea na watu vizuri. This land here is very expensive. Usione hii jua. It's very expensive around this place. Kwa hivyo ukiona watu wanaishi hapa ujua wako na kiru. In-laws, anduma akuma mbumbuni, watu kutoka mbumbuni wakuje. And then after them we'll have the committees. After that, the committee moja where Dishon Matolo is the chairman or the spokesperson. And then we'll have the Moguga committee. Anduma ambitini mbumbuni. Oh, ni nawe atatambitine, kuo mbitisi ya ndiye muandiko. Mbitisi ya ndika wano. Asio ni ya ndike kaya kutheka. Kuo ni uwe akwe mbitini liya niye wanambiye, kuo kuyo mbitini. No me uwe ahi itheka. It's only people who are anduwa mama me tingi, tuwa me galako, nukulau uke uwe mbitini no yu theka. Mundo tena kindu wa mukaendete. Manakalaka nini wenda kwa siyo kwaya. Karibu sana, those are the people from Mbumbuni. Mbumbuni is where Mwende comes from. Mwende is a
be telling you when there is Jim's bike. Walikuja delegation kubwa from where Mwende comes from. I think what is I don't think there is another way of showing great love than being with people when they are good times and in their worst. Cameraman Maliza. Oh, kuna mtu anaongea wa bubuni. Oh, mwetu. Kuna ni mocha box up. Na cha ajabu alichukua namba yangu ya simu. So you know we young people, you sometimes put things on status. And I love singing. So sometimes nilikuwa naweka kawimbo kazuri. Ananitumia aniambia mwema, nitumie hiyo wimbo yote. So yangu ni kumkumbuka with those good things we used maybe to chat once in a while. Na kuwapatia pole babaki Jim. Jim. Lilian, Lisa, na wapea tu na kusimama na nini, kwa sababu after this, maybe it's a bit difficult for you. But be assured that you are part of our family. If you want to talk, feel free to talk to any of us. You are part of this family. Si mam peke yake, yeye alituleta pamoja. We shall continue with that relationship. Thank you. Committee is only about Jim. They meet at Little Bendy. He come here again, by you. Watu ambao niko na hawa. Mimi niko hapa kwa niaba ya kanisa. Nafikiri kila mtu anakaa ndani ya hema, si ni kweli? Mimi ni chairman wa hiyo hema. Mimi ni chairman wa hiyo viti. Mimi ni chairman ya watu. Sio mnasikia? Mimi ni chairman ya nini? Ya watu, ya viti na hema. MC, ningekuomba niongee Kilatini. Unajua kuna watu wengine saki wasikie. Ni Asiati. Nye ni waandishi ni wa Matolo. Na nye chama ni wa Kalimakandei Welfare Association. Dr. Mailu. Nye dinamu isi muno. Lakini ilaki iji yedhiwe nono ni kendide changai. Tampidi ya mande. Na ni zaidi ya kumbe ni umundu ikituni ambia niye doktor ambosa anibwa nituwa iye gewani inake atuwa ya gewani inake ni waandabisiye unu waandabisiye na kwa na mutabisiye unu na mutabisiye na nilona uma ilu yevukune ya Kalimakandei na mwana enjimi lakini na undo matatozeka kulingana na katiba weza hili ya baigada lakini ya tuwa eleano nina akio muno anamuya kila ndo ono kutelia ningu kutelia na nituna eleani lwe baka tuwa eleano ezo tuweka mnyanya wa anamutelia mwiga lito maema nithini of which inga mutabia mailu na nakombwa maema asu akeka nukombwa akeka nukombwa atimeza mbingi kuhuki ini chama kiona kindo. Na nengi mwondo watu wika chama,
Ndio mtala tala watu atia. Atua atia. Tua eleanwa. Bemba abate vina. Anyway. Tienda aki umu ndwe mwe. Ete nacho. Nenda aki na mwondwa ndena andwa. Andwa langi. Anisi hiyo kilaba andu. Kana kilaba andu umete andu. Chama kimba na constitution. Tiba. Kimba na constitution. Nye constitution. Jo lazima dimi atie. So. Nimeza. Alama teja amani. Na Jimmy. Ni mwana wapi kwa mwana wakwa kango tabie ni wawwe na mkuu anyway uiva uwe mtui kwa kwa iva ama kutano kwa kutio kwa ni uvoli ya kwa ndai ya kwa ndai ya na ingo tungi la kwa jau kwa ndai ya ende ya nchama kie chata vei kutumi jake ni kiche unena kiu haini mutabie kitu kimwe umundhiu maituyu maisha make ana kuikalile wake ulo kuikala wako ya munga niwe kwa hivyo munga kala anesa unu munga nina unu wa adipa kani kwa na mundu ya iba angete ya iba angete kabisa hindi ya kaini muna vye o mundu ya peo mundu kwa osafu kwa osafu atesikini mungu Alo. Niasiati na dina na kiu ola kupoza na yeye mbaso. Mwenye mungu mbe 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 na na, amuto mbe na na. Chama, onjama ni mbwa, robo chama, chama sawa, mbwa ni mzio. Kujambe kumba na kamba kujatili kujitewa kwa sema hundu maingi na hundu maingi kwa windi kwa madu hundu kwa hundu kwa hapo kwa hundu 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 Tupigie chairman makofi. Amemaliza kuongea Kilatini. Mesema anakuanga na pesa. Umuone after this. Asante. Chairman, amesema hizo duka ziko pale makutano wako na nne. Hizo flats. So you see him after this. Akuonyesha the secret of success. Asante sana. For those who don't know what Kalimakadhei means. Kalimakadhei means an empty kamlima. Kamlima haina kitu. Ndio hile. Is that the kamlima? As you can see, haina kitu. Thank you. That's what this place is called. Now I call the Kari Muguga committee. What was that committee from Muguga wakuje? That's the chairman, Mr. Wanjala.
Kuna mtu akioka chairman anakuanga na pesa. Uwezi wekwa chairman kama una kitu. Tupigie chairman makofi. Karibu sana chairman. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. I think I'll call my committee members. Tulikuwa wengi sio. The meeting was in Muguga but tulikuwa represented from different places. I think I saw my secretary Mary Celestine, my treasurer, Brother John, I saw you somewhere. McDonald. Brother John, I think I saw Brother John somewhere. Yeah, great. So I think I'd like to thank God for this day and just say Santeni sana for all of you just coming to with us to see our colleague Penina off. And really like to thank God for this particular day because I think she's been through a lot. And as a family, the Carol family, I think we've walked this journey with Penina. We've been close to Jimmy. And our colleagues have really been supportive, just calling, encouraging Jimmy and just encouraging Lisa and Lillian. And I think we had different representation, despite the fact that we were in Muguga, we had representation from the church, that is, it was ET. ELT, not ETC, ELT. We had some from MCC. We also have, we had some from SEK. So my role was very simple, just to push these guys. So I think you've seen they've done a good job, isn't it? Yeah. Stop, you gave a coffee, kidogo. So I think I'll give just two people to make some comments, then we should be able to see. So I think Dominic and Brother John. Thank you. Kwanza nasema bwana asifiwe. Nasema pole kwa Dr. Mailu, kwa Jim, Lillian and Lisa na Sister Mwende na family yote ya Mba Kaole. Tunasema pole. Tunasema pia pole kwa other relatives. Nimeona Jandia kwa hapa na Margaret na wale wengine na Caro fraternity na neighbors wote, tunasema pole. Hii ilitendeka, hatukutarajia, lakini Mungu anakuanga na sababu yake. Na Biblia inasema Mungu anakuanga na sababu ya kila kitu chote kinafanyika katika dunia. Na kuna fasi moja na somanga inatia moyo kwa watu, ile Psalms 23 inasema hata tukipita katika bonde la mauti hatutaongopa kwa sababu Mungu ako mbele yetu. Our sister Penina, she had accepted Jesus Christ. Alikuwa ameenda kwa kanisa MCC. Na tunajua yule amelala ndani ya Kristo ataamuka. Even if she dies, she will live again. Kwa hivyo wale tutaishi na tuwe ndani ya Mungu, tutaweza kukutana naye. Nasema pole sana na asante kwa wale walijitoa kwa mali na kujitoa wenyewe katika hii muziko na tukatoa pesa, tukakuja, tukatuletea hata chakula. Mbarikiwe, Mungu awaongezee. Na tuweze kuombea familia ya Dr. Mailu. Mungu aendelee kuwalinda na wakue na umoja, wasikatengane, hata kutokana na hii, wakue pamoja. Jim, you respect your dad, Lillian, and Lisa. Mimi ni mzee, and lazima niseme hayo. Na kuna wazazi wengi hapa, lakini respect that na wale wazazi wengine. Mutakuwa na maisha marefu na mambo yetu itaenda vizuri. Mtabariki. Asante. Nimeulizwa niongee tena, lakini sijui nitasema nini. Basi tuwafariji. Pia kifupi ni kusema wacheni niwashukuru sana sana. I think I was in charge of the WhatsApp contributions. Na mliniumbiria, because in one way, those 3 months have been very difficult for the family, especially financially. And I could feel it myself. I know some of them, I talked to them maybe personally. I was telling them this is very difficult. But you as friends, you really kept what we did. There's some I could tell people, don't mind about whether it's 100 or 50 people. Just send it.
feel so much appreciated. Not the amount that you gave to be so high or so low, but you touched our hearts. You touched Jim, you touched Lillian, you touched Lisa, you touched Baba Jim, because I'm sure maybe he doesn't know most of us, but you went all the way. Sometimes we started a scheme, we could skip a meal. Na muku kosa, mulitua tu. That went a long way just to give mom maybe some drugs, some help. Feel so much appreciated. May the Lord richly, richly bless you. And I mean it from my heart. Wacha wapatie mara mbili, mara tatu, hata mia. Ili kesho, tukiwa na shida, hata wewe watu watasimama na wewe. I don't think I have anything else, Chairman. Thank you. Just before they go back, I think I'd like to be not gender sensitive. So there are two ladies who work tirelessly, Celestine and Mary, kindly step forward. I think we're also mentoring young Turks. So these ladies also did a marvelous job. So Celestine was our treasurer, and Mary was our secretary. And the guys behind were the Jeshi. And my role was just to push them. And we really thank God for all this. We also thank Dr. Mailu. We came here, I think, on Thursday just to compare notes and make sure that everything is okay. He welcomed as well and assured him that everything is going to be well. We really appreciate your support. And just before we sit again, just to say pole to the family, God continue blessing you and giving you comfort. Certainly, sir. Thank you, the committee from Muguga. Tutamalizia na administration. Chief ni uki oh. Before I call the administration, taita the caregivers, the nurses who were taking care of mom, wakuje, and they are here. They're in the house. Kujen, please. Tupigie makofi akikuja. Those are very important people and they work tirelessly to take care of her. Karibuni. Okay, habari ya mchana. My name is Konyango. I'm a caregiver or a rehab specialist. Here we have Sylvia. We have Kare. We have Mwaleka. So we are sorry for what happened. Our team, we really worked tirelessly around rehab part. Yeah, I think that's what you can say. Thank you so much. Tuwapigie makofi. Tumewapiga picha. Oh, simameni upigwe picha. That team, they used to work in shifts. It was 24 hours work. And they worked tirelessly to make sure mom was taken care of. They are a great team. Tuwapigie makofi tena. Thank you. Administration, chief, sub-chief, headman, MCA, nizitu wa mkoni yaku, lando waka yu. Kane ya ikuyo? Iyuga chama ni umanene. Mimi hata mkoni yaku, lama waka ye. Imayoza azimu yu na nambezi, mana uyengi. Masi imba muno. Ni honga mawana kwa miyengi. Ene mzee wa kizi. Mimi ni mpile jioda. Makutano. Makutano town. Hapa kuna mwenyewe. Ngine. Siyaona akikuja. Ni kama ayuko. Nilikuwa nimeongea na sub chief. Na akaniambia kuna mahali ya hako.
Na nafikiri aliniambia mlikutana naye ukikuja pande hii mkitoka Machakos. Akaniambia nikuje kupeana pole zake. Umepata pole zake? Akaniambia anajua mailo. Sio aliyoania wapi? Sababu yeye ni wa huko Kisekine. Na mailo aliniambia ni wa hapa Tumba. Labda wako huko. Aliniambia wanajuana. Haya, wacha niseme. Unajua katika government mtu akibariki hata government imepotea. Imepoteza, si ni kweli? Kuna ile vitu alikuwa ananunua. Kuna ile koti alikuwa anatoa. Si government imepoteza? So sisi kama government tumepoteza mtu muhimu. Kwanza wewe alikuwa mfanyikazi wa serikali. Tumepoteza mtu muhimu sana. So kwa hii area mimi kama mzee wa mtaa nimesema mkae na mkae na Yesu. Mkae na Jesus. Ukikataa kuchukua jukumu ya Jesus na Yesu, na wewe utakaa vibaya. Si ni kweli? Tunakaanga juu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimesema Mungu ambariki, ambariki. Na wale wanaenda wataenda salama. Hata mimi ndio napeana wale wanaenda waende salama. Na niseme mmefanya kitu ya maana. Sababu ile usaidizi nimeona juu yenu, hata Mungu atamuongezea mara tupu. Mungu atamuongezea mara tupu. Mingi sana. Mingi sana. Hata mkienda utalokota vitu vingine kwa njia. Mtarokota vitu vingine, mzione kama ni ajabu. Ni ajabu, watu kutoka Mungu kwa the way, wengine mesikia wametoka juu Taita, juu wengine mesikia wametoka wale. Na mimi nimetoka hapa tu. Jioni watu wa maajabu. Asante. Mwende mkiangalia chini, mtakota kitu chini. Tukakomana na Yesu, yayani. Tukakomana na Yesu, yayani. Tukakomana na Yesu, yayani. Etikiliala tumwendete Yesu. Etikiliala tumwendete Yesu. Salamu taizande. Iliala tumwendete Yesu. Tukakomana na Yesu. Kinyala tumwendete. Pastor, karibu sana Reverend. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hata yueje Yesu. Amen. Mwanzo kabisa nataka kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali kuwa mahali hapa kando ya kaburi hii, ambapo tutamwelekeza mwili wake Penina marehemu. Mimi nimekuwa mchungaji wake na nimetembea naye katika safari ya kiroho, akiwa mwaminie kwake Kristo Yesu. Na nina ushuhuda kwamba amejitahidi katika safari ya kumwabudu Mungu. Pia katika maisha yake amejitahidi kuweza kuwahudumia wanadamu kwa sababu ya Yesu. Kwetu pale nilikozaliwa ni Bomet katika Bonde la Ufa. Na nimesikia watu wa hapa kama yule mzee aliyesungumza hapa akiwa jirani kwamba Penina amewahi kumpa ndizi
seedlings za ndisi uko kwake. Mimi kwetu ni karibu kilomita zaidi ya 300 kutoka hapa. Lakini nami hajanipa tu mbegu ya ndisi. Amenipa kufikisha pale mananasi. Pia manake mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Amenipatia mbegu ya kipekee ya Navy Grass. Nimechukua paka nyumbani. Na saa hii nimelea Navy Grass kazi karibu nusueka. Bae huyu dada marehemu alinipatia. Nimefaidika naye kutoka kwake kwa ile ukarimu wake. Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya kumpa maisha tangu alipozaliwa mwaka wa 1962. Wale ambao walihusika kwa kuandika hichi historia yake wameweza kumpa kumpa maandishi ambaye jamaa mmoja ambaye anaitwa Henry aliweza kuandika. Aliweza kwa niaba yake, kwa niaba yake aliandika maneno iliyo na faraja kubwa. Mwanzo akasema death is nothing at all. Bado tuko pamoja. Toni ya sauti yako kwangu. Na maisha tofauti. Haya ni maneno yale angewaambia watu kama akaniambia shida sio kubwa, najua kwamba nitatoka. Baadaye alipofika nyumbani Jumapili hiyo tulienda kuomba pamoja naye, tukaona kwamba ana mwili dhaifu. Tulimwomba naye na tukamtakia heri. Safari hiyo ikaenda paka pale ambapo tumefika.
wakati alipokuwa mpisha nikiomba na yeye kupitia kwa simu akaniambia, mchungaji, mimi nasikia uchungu na nimeshangaa symptoms ama hali ambavyo vinajitokezea kuhusiana na hali yangu bado inaendelea ingawa niko katika matibabu. Akaniambia omba kabisa Mungu afanye mapenzi yake. Yangu ni kwamba nilikuwa naomba kwamba apate nafuu, but as a human being I'm also limited in as far as God's plans are concerned. God had another plan. I have followed, having been one of the group members ambao iliwekwa kwa sababu ya mama, nimeendelea kufuatilia bila ambavyo matibabu ilivyokuwa inaendelea na hali jinsi alivyo weza kusaidika. Na hivi leo siku hii tarehe 25 dada wetu ametukusanya hapa kwa sababu ya kifo ambayo iliweza kumchukua. Huyu mama hayuko hai tena, ni mwili tunayo hapa. Yesu katika kitabu cha Yohana Injili mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe alisema msisumbuke mioyoni mwenu. Katika mbinguni nyumbani kuna makao mengi. Akasema ningewaambia kama ingekuwa hivyo, lakini ninaenda na nitarudi, nitawachukua ili mahali mlipo, mahali nilipo nanyi mtakuwepo. That is the greatest comfort. Hiyo ni faraja ambayo ilitoka kwa mdomoni mwa Yesu. Alifahamu neno ambalo tunataka kusoma siku ya leo katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12 hapo mpaka 19. Alifahamu that there is death, kwamba kuna kifo. Na kifo haikupi siku, lakini inakupa kengele, ala, wakati unapokuja. Yesterday nilikuwa ninaambiwa juu ya kifo ya kijana mmoja wa miaka 12. Huyu kijana alikuwa anakaa na mfanyakazi nyumbani. Mfanyakazi akamwambia, nenda ukanitolee nguo kwa kamba nyumbani. Na kulikuwa na kamba ingine ndogo na kamba kubwa. Ile kamba ambayo ilikuwa chini akaikanyaga, akaanguka. Alipoanguka aliangukia ile kamba ile ingine na ikashika shingo. Ilipokuwa hivyo, mtoto mdogo yule mdogo alimuona akijaribu kujisaidia. Akaenda akamwambia yule mfanyakazi. Mfanyakazi akasema, kwani anapambana kwa njia nyingine, sio ile vile nilivyomtuma. Yule mtoto alirudi akajaribu kumwambia tena yule mfanyakazi, akaignore. Mara ya tatu alipokimbia akapata kijana anang'ang'ana kutoka kwa ile kamba, hana ile uwezo. Kile nasema ni kwamba huyo kijana hayuko hai leo, aliaga. Tayari wakati wote, manake
hatujui siku wala saa. We are here today and some of us feel we are strong enough. Tunaendelea katika afya yetu na tunaendelea vizuri, lakini maisha haya tujue hatujui siku wala saa. Na jinsi gani tunahitajika kujitaharisha ili jambo hili linapotokea hapa. You know, I can't preach to this body. I preach to you, but I will preside in resting her body until when the sound of trumpet comes. The Bible says, "They that slept in the Lord shall be resurrected first." Kwamba wote ambao walilala katika Kristo watafufuka. Cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 12 mpaka 19. Tafadhali umaniki uwe makinifu
usikize maneno haya ni yako na ni yangu. Wherefore, as by one man sin entered into the world, death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. For indeed the law sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression, who is the figure of him that was to come. 15. But not as the offense, so also is the free gift. For if through the offense of one many be dead, but more the grace of God and the gift of grace, which is by one man, Jesus Christ, at abounded unto many. You can read up to there. I will repeat because we have had her read, and my MC will read in a better voice, with a better voice. Thank you. This one is in Swahili. Itasoma kwa Kiswahili, Warumi 5, mstari wa 12, mpaka wa 19. Kwa hiyo, kama kwa mtu mmoja, dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. 13. Maana kabla ya sheria, dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, na ilitawala hata wao wasiofanya dhambi, ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. 15. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja, Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wale wengi. 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja, ikaleta adhabu. Bali karama na neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki, watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. 18. Basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Thank you. Nafikiri nimesikika vizuri. Naamini mmeelewa. Kile tu ningelipenda kusema hivi. Siku moja Yesu alitembelea mfarisayo moja. Alipofika kwake, mfarisayo huyo alimkaribisha kabisa. Lakini kukatokea mama moja ambaye alijulikana katika kichichi na mji kwamba ni mama mwofu. Na alipofika mahali pale,
hakufukuzwa isipokuwa alikaa karibu na Yesu. I believe kama Yesu angekuwa hata angefika humo ndani kwa sababu wangemfukuza, lakini kwa sababu ya Yesu walimwachilia tu. Lakini alipo Yesu alikiendelea kusema na wao, yule mama alianza kulia na alichukua nywele yake iliyokuwa nzuri akaweza kutoa chafu kwa miguuni mwake Yesu. Kule Israeli ni vumbi kuliko hapa. Nimewahi kutembea pale ni kama hii mchanga. So I believe Jesus had walked a long walk na ikawa kwamba amekuwa chafu. Lakini wale jamaa ambao ni walikuwa huko ndani, especially mwenye nyumba, hakuona kwamba ampe maji. Katika desturi ya Wanaisraeli, mgeni anapokuja unampa maji ili atoe chafu kwa miguuni mwake na viatu vyake. Yule mama alianza kupangusa na kwa sababu ya vilivyo vyake ikawa kwamba anatoa kama maji. Baadaye akatoa perfume ya karama kubwa akamwagilia miguuni. Wale wakasema mioni mwao, ona Yesu amemruhusu huyo mama mchafu aweze hata kuweza kupusu miguuni mwake. Yesu akauliza, yule ambaye amesamehewa anaye dhambi ndogo na amesamehewa, na yule ambaye ana dhambi nyingi na amesamehewa, ni nani amepokea upendo kubwa? Wale wakajibu wenyewe wakasema, ni yule aliye na dhambi nyingi na amesamehewa hata kuliko yule aliye na dhambi ndogo. That is why before God, Mungu haoni ile dhambi ambayo umefanya na ile historia. As long as you give your life to Jesus, na upeane maisha yako na utubu dhambi zako, unahesabiwa kana kwamba wewe haukutenda dhambi. I would like to urge each one of us as a member, kama vile itakuwa kumbukumbu kwamba ulifika katika mashishi hii siku hii ya leo. Jesus loves you so much, and it doesn't matter how much sin you have done against God. Jesus is calling upon all of us to be his friends, and that he may have a place to be our savior. And when we die, when we breathe our last breath, there is everlasting. It will not matter how much you have accumulated. It will not matter where you live. Haitajalisha ni umekuwa na degree ngapi, wala umekuwa na manyumba ngapi, wala umekuwa na mashamba ngapi. Kile itatakikana, Biblia inasema, ni nini itafanya mwanadamu? Ni kazi aliyofanya. Na ile tendo la toba ambaye alitubu. Haya mengine utawajia jamaa, watu wengine hawakufanyia hata kazi. Please, if Jesus said he has gone to make houses for us, let us strive, tuweze kujitahidi ili siku moja wewe ambao unanisikia, ambao una afya mzuri, wewe kipukisi kijana ambao unasikia kwamba una nguvu, time comes when you leave this world. When you have not planned, when you are still strong, some of you will be thriving. You know, just as I've read, some army men have just passed on as they were going somewhere. Some of us, something can happen which can be a natural disaster, and you are gone. We never planned for this life. We've got to be ready. Lazima tuwe tayari. Siku yetu ikija, haijalishi. One thing will matter at that time. What is your stand before God? Jesus said that we will all give an account.
And then the word of God says in Ezekiel, God is never happy for a debt that comes to a sinner. A sinner is one who has not given himself or herself to Christ. If you have never been going to church to receive the word of God, because the word of God creates faith in you to believe in him, start going there so that it can prepare your life for the future. For the future. For where? For the future. Yeah, you are so quiet. For where? Kutarisha maisha yako kwa siku za uzoni. Hello? Watu walio hapa. Mnanisikia kweli? Nimesema aje? Nimesema aje? Lazima tushugulike kwa sababu ya maisha gani? As much as we are struggling, uchumi ikiwa mbaya, mambo mengi, tunabadilisha maserikali, lakini there is one thing. You will go alone. Hello? You will? You will go alone. We will love you, but God loves you more. More. So, I am ending my preaching. I want to say this. Sin has affected humanity. Yani dhambi imemdhuru kila mwanadamu. Na sana sana hii generation. Sana sana nini? This generation. Ambapo maofu si maofu ni nzuri. Ambao dhambi ni way of life and it's fun. I want to let you know, God in heaven will shorten the time all of us unless we repent. Let us all stand. Wakamba ambao wako hapa, mchungaji kutoka mbali, kutoka huko Muguga Kikuyuni ama kutoka huko Bome, kabla usiku ama darkness comes, unaita kibindu kabla itakuja katika maisha yako. Jesus said, I am the light. I am the light of the world. If you can accept him, kibindu haitakutawala. You will see the way and you will know the way. Hello? Let us trust in God. All the tributes that we have given concerning our mom are wonderful. And it is natural for any person who is not with us that we may give our heart. Our heart to her or to him. The way we know that person. But I'm asking a question. How God, how does God knows me and knows you? What is your stand? And as far as God is concerned. Yani, msimama wake Mungu kuhusu. Manake, unajua Lazaro na tajiri walienda pamoja. And ilifika mahali ambapo aliulizwa na ikawa ni ngumu kwa tajiri hata akauliza ruhusa kufika hapa duniani, akasema nina ndugu zangu wengine sita. I may go. He was told they are prophets who can give you the word there. Where you are preached, you will not go anywhere again. And the Bible says ilikuwa ya kushaka meno na kuta. My friend, my dear president who are here today, sisi zote ambao tuko hapa siku ya leo, sika kwa kutarisha maisha yako ya siku za usoni. Ili ulale, tunapotoa ushuhuda na testimony, tutasema tulimjua, alimpenda Bwana na alitenda mambo mazuri. Let's pray, each and all of us, each and every one of us, and let's bow
in prayer. I want to pray. Nataka kuomba. Mungu wetu, baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Umetupa kikao. Umetuwezesha tusikie neno lako. Ukamjalia kila mmoja aliyewahi hapa kulisikia neno hili leo ambayo tumesoma kutoka kitabu cha Warumi. That when they come kwa wakati ambapo hapana tumaini, wakati ambapo utawala wa kifo na mauti inapokuwa katika mazingira yetu, kumbe kuna tumaini, kuna uzima kupitia kwake Yesu. Naomba kwa ajili ya kila mtu aliye hapa Bwana, ukamuonekanie, ukamrehemu, ukamkumbuke, ili Mungu siku ya kiyama itakapofika, siku ya mwisho kwetu, tuwe tayari utupokee, utufikishe katika majumba yale uliyetuambia kwa ahadi yako kwamba tusisubuke mioni mwetu. In the Father's house are many mansions, many houses and many rooms, so that you may take us wherever you will be, so we will be there also. Father, in the name of Jesus, you have touched that soul. You've ministered to that heart. Dear Lord, when they still call the day, help them to say yes to your voice, and you will have changed their lives forever, because they will have registered and their name will be sealed in the book of life. What a great and glorious event that it can be found on earth. There is nothing so paramount on earth in the whole earth. Anything else will come second. Anything else will never be forever. But if we receive your word, which the Bible says will never fade, expired, Baba, tukipokea neno hilo itakuwa ya ajabu. Neno hili itamalaki mioyo yetu. Neno hili ikuse mioyo yetu. Kwamba katika shughuli zetu, katika hali ya hali yetu ya kijamii, hali yetu ya kitaifa, hali yetu ya kibinafsi, ingawa itakuwa labda wakati mwingine ni ngumu, magonjwa yameenea kila mahali, mambo sio rahisi, lakini there is hope that you will give us the last supper, the rest of each one of us, when we shall surely say, it is done. It is my prayer, Lord, help us. It is in Jesus' name. And the church say amen. Amen. And the congregation say amen. Amen. You may be seated. Nataka kutoa shukrani kwa familia na kwa kamati ambao waliweza kuandaa siku hii ya Penina, kwamba ulitupa fursa hii kusindikisha na mtu ambao tunapenda. And as most of us, tumekuwa na mpango na dada wetu, tushukuru Mungu kwa nafasi ambayo alitupa. Nataka address watoto kwamba Mungu ambaye aliwapa fursa kuwa na mama yenu na aliye wapa neema kwa watoto wake asidi kuwa pamoja nanyi, awape faraja kubwa. Ninajua kwamba ni rahisi sana kusema kwamba tutakuwa pamoja nanyi ama watu waseme mambo, lakini there is one who will never leave you. I want to leave you with Jesus, so that when you are asleep, when you are far off in Sudan, wherever you will be, may the Lord Jesus, who said,
I will never leave you, neither will I forsake you. Maybe you are stronger. May sustain you. Jesus himself said, he is the father and the mother. In other words, he is a parent to people who have been left by their own mothers or their fathers. We thank God your father is still around. Continue to be together. Continue to be praying for your dad. Continue to serve God. Thank the very place with which your mom had, and even more, because you are strong. And serve the Lord in whatever capacity God will take you. Remember, God is with you. May God's peace that surpasses all understanding rule your heart as you continue in this journey without the presence of your mom. Let it dawn on you that soon I will preside our farewell to your mom. But may God give you an adjustment. May God give you acceptance. May God give you way forward. His life is plan. Your life is He in God has planned good things for your sake. As you live, may the Lord of glory, who created us in His own image, and has every one of us in His own calendar, may give you this glorious moment of grace in your life, in Jesus' name. And the congregation say amen. Thank you very much, MC. We will continue from here. Unless you have anything that you want to announce, we will almost start procession. So I give this chance to the MC. It's still time for the church until we are done. So may God bless you. As you have heard, mimi naitwa Joseph Koech. I have my wife here. God bless you. Anaitwa Mary. Nashukuru sana. Bwana wabariki. Talika James. James Kaule. James, we'll have vote of thanks, because when we do the final rites, we'll tamalizia hapo. But we have excuse me, I forgot one thing. Yule mzee alipo itwa hapa, kuna wachungaji wenzangu ambao wamehudhuria mashishi ya leo. Mahali mulipo kutoka madhehebu zote, naomba msimame mahali walipo mulipo. Ningelipenda kuwatambua tafadhali. All the pastors who are here today, I would like to acknowledge your presence as you are here. Please stand wherever you are. Pastor. My brother also, brother to our sister. God bless you. Aha, kuna mwingine? Aha. My brother, please come. Utakuja tu mbele hapa kwa minute mbili. Hata kama wewe ndio umekuja kwa hati ingine. Kofia ingine. Awaye yote ambaye ni mchungaji tafadhali fika hapa. Tutashukuru. Wageni wetu wali sehemu mbalimbali, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumetoka Nairobi, kanisa linaitwa Word Transformative Church, area ya Madare. Nimekuja kwa neema kwa sababu nimepita. Tunafanya kazi na ndugu Jimmy. Na ni mpendwa, ningependa kumwambia tu kwamba angalie Bwana vile tuliambiwa kwamba, now may the peace of the Lord that transcend every understanding guard your heart and mind through Jesus Christ. Hapo peke yake ndio utapata amani. Mungu awabariki na watende mema. Ya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa majina tuitike tafadhali. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Charles Mwisa. Na hudumu na kanisa ya Redeemed Gospel Church sehemu za Sultanamu. Huyu ni dada yangu ambaye tunamzika leo. Naomba mtuombee, muombee familia na watoto. Na tukaweze kusimama vizuri. Tulikuwa tunampenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. So mchungaji nakuuliza, uombe hiyo familia, tuwaombe Mungu awastahimili. Barikiwa sana. Thank you very much, Charles. Tulipoenda kumsindikisha mama yake Penina hivi juzi tu, Muguga tulienda sisi zote, maana yake mama tulikuwa na yeye, tulikuwa tunamwangalia na tuliwapata wandugu. I almost forgot. Penina stood with her mother. She took care of her mother more than most of us could surely do. A lady who was old, na ni mtu ambaye alikuwa anaangaliwa kama mtoto pamoja na hawa watoto wake. Lakini hakuchoka. Hata akiwa katika field, aliona kwamba lazima alipie pesa nyingi kufanya kazi aweze kutunza mama yake kwa niaba yake. I want to pay that tribute to Penina for that great and huge heart that she had. May the Lord, who when we serve humanity, we are doing it on his behalf, remember that work, that as the books of heaven are open, kazi hiyo itakuwa imefuata dada wetu katika jina la Yesu. Thank you. Itaita napeana vote of thanks kuje. Tukimaliza for the final burial rites, tutafungia hapo, but we'll have lunch after everything else. So karibu sana. Thank you, Bwana MCA. Kwa majina ni James Kilonzo, vile umesikia. Naomba niongee kwa lugha mbili. Kifaransa, ingine. Sitaanza na Kifaransa, naanza na ile ingine. Kwa wageni wetu kutoka Nairobi, wageni wetu kutoka Kalo, hiyo ni Karimu, Katumani. Be very much appreciated for the work we have done. Mungu tu ndiye atawaonekania. Mubarikiwe. Mukitoka hapa, mukirudi, Mungu hapa pamoja nanyi. I now go back to Kifaransa. Kwae ni maito alamu tia kamba itwa mudho chengiba na ingi kwa seo na kwa toku kwa alama na kunye weyomu seo na kundu wakumasya anju wapa Penina osa ingazo nangaina muadhima mono kwa chama cha Kalimakadhei ti Kalimakadhei Kalimaka ayuke na kendo chama nwe palawe ngaina kuadhime no yita awu no tuko na mudena kati Kalimakadhei ni kwa nekake na kendo undu wikite ni ngai tuwe na ndumaku osa ngazo nangaini kuadhima pomwe na nduonze Kalimakadhei as a community welfare association. Galiko nilengi wata niyo yamba akaule kuma mongala kisoni na mtu ongea mvya mwenene kumela kitu kiche kikia wa chuma nitoki ya banduni ba musio ni uitu na muya anoa wasa inga ato ngaina muadime alangi ndatona kuweta ngaini wene adime kaimono. Thank you so much. Tupigie makofi. Itaita the pall bearers na wale wa mama wa kanisa wakuje. Wakuje the pall bearers wakuje. As they come we'll sing the song in the program hapo nyuma.
za directed by Reverend. Naomba tusimame, tumekaa chini sana. Ilingisha dhayo akwa na matatwa ni kukunde. Ningo mandava kwe vidha vala peko kwa kwangai. Akambida Yesu akambida vala bato kamisyo. Akambida Yesu akambida vala veko ko kwangai. Moka nyo amwene mangai zio kenzi ani yake. Ine kwa wendo tiyo datu anganye na enesia kwa. Akambida Yesu akambida vala vato kamisyo. Akambida Yesu akambida vala vekwa kwa kwangai. Amaida mambo kea Satani na alama ke. Mweai ya kandevya kwa mono seda yota dela. Akambida Yesu akambida vala vato kamisyo. Akambida Yesu akambida vala vekwa kwa kwangai. Na yungu wetengela nyo gikomana na ilingi. Nyendiko na muisyo nongi nundu dekana kangai. Akambida Yesu akambida vala vato kamisyo. Akambida Yesu akambida vala vekwa kwa kwanga. Naomba jamii wa dada wetu kiongozwa na mzee kufika hapa. Tutaomba, naomba wachungaji wale ambao walikuwa wamefika hapa, ni mchungaji mmoja ndugu yatakuwa miongoni mwao. Jamii tafadhali mfika hapa mbele, tunataka kufanya maombi kwa ajili yenu kabla ya kuimba nyimbo In the Sweet By and By. Naomba jamii uko na nyimbo ya In the Sweet By and By. Tutasaidia jamii kuimba hii nyimbo. Msikia? Hii nyimbo ambayo inasema we shall meet on that beautiful shore in the sweet by and by. Oh, we shall meet on that beautiful shore. Tukiongozwa na MC Fulani. We shall sing that song, The Sweet By and By. It's at the back of the program. This is one of the programs. And we'll start with the first stanza. The first stanza starts from the second. There's a land that is fairer that day. There is a land, go. There is a land that is fairer than day. And by faith we can see it afar. For the Father with over the way. To
In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed, and their spirit shall sorrow no more. Not a sigh for the blessings of rest. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. To a wonderful Father above, we will offer a tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our day. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet tuamini, Baba yetu, Mungu uliye juu zaidi, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakubariki kwa sababu wewe ni Mungu uliyepanga yote kabla ya mwanzo na msingi wa dunia. Bwana, siku hii ulifahamu, ulijua hata ukaitambua. Tunasalimisha mawazo yetu, akili zetu na mioyo zetu kwa mapenzi yako. Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, lile ulikusudia litendeke limetendeka. Bwana, saidia mioyo ya jamii kulikubali. Tunajua kwamba waliadhurika, tunajua kwamba walishushika, lakini Mungu tunaomba hekima yako, maarifa yako, Jehova, uweza wako ulio juu zaidi, ambao ulifua Kristo kutoka kwa wafu, ukahifadhi mioyo zao, ukawape matumaini. Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, malaika wako ambaye anajua kupeana faraja, akafariji mioyo zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ondoa kila upweke, ukajaze na utukufu wako, jaza amani yako mtakatifu, uweza wako wazingie. Hata mzee wa mji huu Baba anaposalia, watoto wamesafiri maeneo mbalimbali, Bwana ukasimame na yeye, ukamtie nguvu katika jina la Yesu. Malaika wa faraja aliyeshuka mlimani Yesu akijaribiwa na akamfariji, Bwana akafariji familia hii. Maandiko nasema kwamba amani ni wapayo, sipeani kama ulimwengu. Bwana, amani yako inayowezesha mtu kujitia nguvu ikawe juu ya wote katika jina la Yesu. Tunaombea wazazi, tunaombea watoto, tunaombea relatives na watu wote ambao ni wahusika direct or indirect. Bwana ukawaguse, wewe ni Mungu na hakuna mwingine, unawajua zaidi ya mioyo zao. Tunakukaribisha wewe Mungu, wewe ndio mfariji wa ajabu, ukawafariji wa kilala, ukawafariji njiani, ukawafariki katika mfariji katika nyumba zao. Amani ya Kristo iwasaidie, uinuliwe Mungu mkuu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Thank you. Amen. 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 Sante sana mchungaji. Tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu wa amani awashughulikie. Bado tuna maombi. Naomba dada wetu mchungaji Pastor Monica aweze kuwaombea pia.
alafu tutaanza procession. Tuamini na tuombe. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua, ninasema ni asante Mungu wetu kwa sababu umekuwa mwema. Wewe ni mwaminifu Jehova. Yes. Wewe ni yule jana, leo na hata na milele. Yes. Baba, zako ni vyema kila wakati Jehova. Mm. Na asibadiliki kamwe, mfalme wa mbinguni. Tazama siku ya leo tumeikuja mahali hapa mfalme. Mm. Kwa sababu ya dada yetu ambaye ametutangulia. Yes. Baba, tunasema ni asante kwa wakati ambao tulikuwa pamoja katika ulimwengu huu. Bwana, tunasema ni asante maana alikutumikia Jehova, akufanya kazi yake Mungu. Mm. Na wewe unajua ulikuwa unajua siku zake. Mm. Baba, kwa sababu ako pamoja na wewe. Mm. Tumebaki mahali hapa duniani, ameacha watoto, ameacha mume, ameacha wachukuu. Mm. Baba, nawaweka wote mikononi mwako. Ameacha dada zake, ndugu zake, cousins wake. Mm. Neighbors, Baba, niwaweka wote mikononi mwako. Baba, Jesus, familia hii, tazama Jehova, naomba ya kwamba ukawafunike na damu ya Yesu, ukawashindie Jehova, ukawapiganie katika kila hali. Najua sio rahisi, lakini kwako Bwana utawa wawezesha katika jina la Yesu. Yes. Naomba ya kwamba wataweka tumaini lao kwako. Yes, Mungu wetu, ili ukaweze kuenenda pamoja na yeye hapo katika jina la Yesu. Yes, tasema watoto ni wachanga, baba wetu. Mm. Utawainua, utawashika katika jina la Yesu. Alleluia. Tunatangaza ya kwamba maisha yao imebarikiwa. Mm. Siku zao za usoni imebarikiwa. Mm. Watainuliwa katika jina la Yesu. Alleluia. Watainuliwa katika mtu katika jina la Yesu. Yes. Kazini watainuliwa. Yes. Kanisani watainuliwa. Yes. Kenya watainuliwa. Yes. Watakuwa watu ambao watapigania. Mm. Neema yako katika jina la Yesu. Hawatapungukiwa kamwe, Mungu wetu. Mungu, utakuwa unasupply all through in Jesus name, Jehovah God. Mm. Ninatangaza wema wako sasa hivi na baraka zako, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza wa amani. Mm. Na uponyaji katika jina la Yesu. Yo, yo, yo. Hakuna ugonjwa ambao itawafuata familia. Mm. Ambayo ilikuwa juu ya mama. Amen. Tunatangaza ya kwamba imeisha leo in katika Jesus jina la Yesu name. Kristo. No inheritance in Jesus name. Yes. Tunatangaza ya kwamba hakuna mwenye inherit hiyo ugonjwa. Tunatangazia ulimwengu sasa hivi katika jina la Yesu. Tunatangaza katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba ugonjwa ya kansa imeisha katika jina la Yesu. Haitafuata hii familia katika jina la Yesu. Watasimama na watafight maisha yao. Mm. Katika ushindi wako katika jina la Yesu. Tamalaki katika maisha yako mwenye Jehova. Tamalaki katika jina la Yesu. Wacha tuwakue na ushindi Jehova. Yes. Na tutasema tu umetenda. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. We give you all the glory to Jesus, and tell of His love, and tell of His love. We give all the glory to Jesus, and tell of His wonderful love. DJ. And naomba kuja. Yes. Before we proceed to the graveyard, tutatoa sadaka. Kama mnajua ilikuwa ibada, na kama tujuavyo kama watu wa kanisa, ibada yote lazima ikuwe na sadaka. Kwa hivyo sasa naita wa mama kadhaa wa kanisa wakuje huko. Yes. Na wewe around 5 of you or 6. You need to be 6. Mende mchukue viti za kuchukua sadaka. Mchukue ni mfuko mchukue sadaka. Please. Tutaimba. Napo sotoa sadaka zetu. Tutaimba. Tuwapika kwa msumbi. Tutaimba wimbo ya hiyo yuko kwa program. Tuwapika kwa msumbi. Mchungaji utajiumba. Kwa hizi maneno. Imba na hiyo. Iko kwa nyimbo hizo ambayo imewekwa kwa hiyo kitabu. Mwadika kwa mosumbi, tuka inanya wanaika, tuka ina, tuka ina.
kamoche kwa kezu kamota yewe Tukaina na moyo Tuavikande wa Yesu Tukaina na laeta tuimu kada musuge Aleluya, aleluya Tungamie Wawili wachukue hiyo tent, wawili pale na wawili hapa. Ndio tuchukue kwa haraka. Na mmoja achukue hapa waje tumesimama hapa. Ajeni mimi haraka tafadhali. Wape chombo kama wanaweza kuwa navyo. Ah, tenzi ya pili. Wewe soki mufato kamona musumbi Tukaina, tukaina Wawitu kagela tuiku kada weweka Tukaina na muyo Tuwaika mlewa Yesu Tukaina na laeka tuimu kada musumbi Aleluya, aleluya, tungame tembe wake. Sundongwesia wanitenu kefaku Tukaina, tukaina Unendae vinya waku Niendana sienaku Kalo choke kilele Chwalika mlewa Yesu Tukaina nana Tuimu kada musumbi Aleluya, aleluya Tungami tembe wake Chwavika mlewa Yesu Tukaina nalaeka Tuimu kada musumbi Aleluya, aleluya There's a song Mom loved, naitwa Jesus Paid It All. Kindly DJ, as they wind up, kimaliza sadaka tutaleta hapa mbele yombewe, so that you can see. Kimaliza mwewe kwa mfuko moja. The same song is in the program, the back of the program. I hear the Savior say, my strength indeed is small. Child of weed is watching pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all to him I hold. Sin has left a crimson stain. He washed it white as snow. And I alone can change the leper's life and melt the heart of stone.
before the throne. I stand incomplete. Jesus died my soul to save. My lips just give me grace. Jesus paid it all. Holds to be my own. Sin has made a crimson stain. He washed his white as snow. Jesus paid all. Holds to be my own. Sin has made a crimson stain. He washed his white as snow. He washed in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Before you, Lord, is this gift, the sadaka that your people have given as a thanksgiving. I pray that you may receive it, and I pray that all of us who have stretched their hands to give, your blessings shall be upon them. Naomba Mungu wetu, neema yako iwe juu ya kila mmoja aliyewahi kutoa, tubariki sisi zote kwa sababu ya kukubariki na kukuheshimu. Ni kwa jina la Yesu nikimeomba nikishukuru. Naomba Paul Beres wakaribie and oh, wa mama, watu wa kanisa ya MCCC wakuje kwanza wapigwe picha. All of them MCC church. Everybody from MCC please. Everybody from MCCC. Come running. Mguga Christian. Come running. Everyone from Mguga Christian Community Church. Uko kwetu hata hapa ukambani watu wanakimbia. Lakini you have a DNA ya kukimbia. Sasa watu wakimbie tafadhali. Hapa mbele. Hapa. Mahali niko. Hapa. Alafu wengine watakaa hapa, wengine wakaa hapa. Ionekane hapa. Hapa tu. Hapa. Bale niko. Kwa mwisho ni hapa. Bale ninakaa. Tafadhali. Songea tu. Hapa hapa tu. Songa. Hapo mbele. Hapo. Nafikia. Kini hiki tu ionekane. Enda tu hapo. Ehe. Sa. This tall man will go behind. Alama mwet. The family. All the family. What? Umbu yetu ya kanisa. Trumpet of the Lord shall sound and time shall be old. And the morning breaks eternal bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore. And the road is thought of yonder I'll be there. When the Lord is thought. Thank you. Paul Beras, twende pale. Na wanaume tuingia hapa tusaidie. Paul Beras, twende pale. Mmoja achukue msalaba. Nitaomba, atutaenda hapa. Tutasunguka. Mtusaidie hizo viti. Tutasunguka hivi, tuje mpaka hapa. A procession. So tafadhali, wale watachukua, wamama wa kanisa wakiongoza hapa na nyimbo. In front please, mama wote na kila mtu wa kanisa tafadhali kuja hapa mbele. We will lead as we hold this. Naomba mama mwingine mmoja wa kanisa achukue the cross.
kuja hapo mbele. Wa mama wa kanisa wimbo. Sikutaka hili niheshimiwe, na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe. Naomba tusomewe Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 56 mpaka 60. Tutangojea tu pamoja na wewe. Pamoja na wewe, nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Tutasomewa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari ni wa 54 mpaka 60. Hiyo ndiyo
farewell wetu na sisi zote ambao tunasikia. 1 Corinthians 15:54-58. The New International Version. When the perishable has been clothed with imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. 55. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? The sting of death is sin, and the power of sin is the law. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that you labor in the Lord. Because you know that your labor in the Lord is not in vain. God bless His word. Bila ambavyo tumesimama mbele ya hichi coffin ambao mwili wake dada wetu Penina imo, nataka kusema hivi, hatuwezi kulia kama wasioamini, kwa sababu uwezo wa kifo ni dhambi, lakini Mwenyezi Mungu alimhurumia mwanadamu akapeana Yesu. Kwa hivyo haina nguvu tena, maanake Yesu ametutayarishia njia. Alisema yeye ndiye njia ya uzima. Maisha haya ambayo tunayo ni mfupi kabisa, lakini kuna maisha ambayo ni ya milele. Tunapomtumbikisha mama wetu mahali hapa pa chini, nataka tusomewe tu namba 59, tusikie. Na ninaambia kila mtu hapa, tafadhali sikiza hiyo. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because that you know that your labor in the Lord is not in vain. I want to say, Sister Penina's labor is not in vain. We can see the fruits here and other works that we have testified of. It will be alive all the time to other generations. I want to thank God for her life from 1962, November, to September 2022. She lived her life as God gave her. She didn't belong to us as such. She had a creator. The owner of the title deed of her life. And kwa sababu huyo mwenyewe alimuita nyumbani, sisi ni nani? Sisi ni nani? Naomba muwe na nguvu. Naomba Mungu awajalie nguvu. It's great to cry. Please, as a Christian, we are allowed to cry. Jesus will wipe our tears one day. For the love that we have for this mother, before I preside her going to the soil, don't swallow your cry. As a minister, I don't want you to
have it in your heart. Let it go. The only thing I pray is that you don't wail. But you can cry. As we farewell our mother, it's heavy. It's a sad moment. May God comfort our hearts. In Jesus' name. Amen. My brother pastor will read the word as we lower her body. Tusoma, where it came from. Tusoma neno takatifu katika kitabu cha Mwanzo, sura ni ya 3 mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, na kwa maana u mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi. Bwana bariki maandiko. Soma kwa Kiingereza tafadhali. Yule aliye nayo tayari anaweza kusoma kwa Kiingereza. I know Kiswahili ni lugha ambayo saa nyingine inatuwepa. Basi tutasoma baadaye. Tuimbe tafadhali. Tumaini sina ila na damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama. Oh Jesus, ni mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikifikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, simama, niye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, niye mwamba ni salama. Tutasomewa kifungo hicho ambacho iko katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 19. We are reading from Genesis chapter 3 verse 19. In the sweat of thy face thou shalt eat bread, till thou return unto the ground, for out of it was thou taken, for dust thou art, and unto dust shalt thou return. You have returned to dust where you are from. You have toiled enough. God has given you rest. Thus, we returned you as by God's word. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father, in Jesus' name, we really want to thank you. Tunataka kukushukuru, tunasema asante. Kwa fursa hii ambayo umetupatia na dada wetu, na tumekuja kumuaga, tumemweka fumbini. Mungu una ijulikani kwamba wewe ndiye uliyelete mwanadamu, ukampatia uhai, pumsi, ukampatia nafasi wa kumiliki dunia hii na kuweza kufanya kazi zake. Dada wetu Penina amefanya kila alichoweza na Mungu ulimfanikisha. Siku hii ya leo umepumzisha, ndiposa kwa sababu ya wewe tumemrudisha katika ufumbini. Bwana ukampokee roho yake. Bwana, na sisi ambao tumepaki mahali hapa duniani, kama vile ambavyo tumeimba, by and by we will meet. Father, help us that we may walk out on our faith with trembling, our salvation with trembling, so that one day we may meet with our sister. Jesus, we thank you for your work. We have done it for your glory.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Praise the Lord. I ask the relatives to come and do the putting of the soil. We don't have to move here. Waje hapa. Hapa familia kwanza. Kianzishwa na mzee tafadhali. Imeni tafadhali. Baba Mungu wetu, nafasi hii tunapo sasa funika jeneza hii siku hii ya leo, na jinsi ambavyo watoto wametoa fumbi kwa ishara kwamba walipenda mama yao, Mungu Baba watazame na unawajua, uwe baba yao, uwe mama yao. Saidia baba huyu ndugu wetu Mailo ili alee hawa watoto wasisikie upweke, nao watoto wa mlee. Mjalie neema ili Mungu wetu nafasi hiyo ambayo mama alikuwa amechukua moja kwa mwingine aweze kuchukua, lakini zaidi Mungu ni wewe utachukua ushikaji. Mungu ni asante, ni asante. Mungu wajalie kipawa cha neema na amani kuu, ni kwa jina la Yesu naomba. Amen. Other relatives, you come and help. Hatutaweza zote, naomba wamama wachache kwa niaba ya kanisa aweze kuweka hiyo, and as you do it, please move behind. Other relatives, sisters and brothers, matemeji, mababa, watu hawa wote, tafadhali, please come and do that. Imagina Imagina Imagina. Sasa kasi iendelee. Kama wote wamemfanya hivyo, tafadhali wale wanaohusika kuweza kuweka mchanga, tafadhali mko huru. Wale wanaohusika, MC waite hao, waambie kwa lugha ratu upika. Huku inakanga mabati. Huko kwetu haiwekwi mabati. Ndio hii. Ni sawa. Tuweke tu. Naweka mabati kwanza alafu mchanga. Haya sawa. Mabati hiyo. Mabati hiyo. Mabati, ndio mabati, ni mabati. Sini tu. Ah.
How do you put it? After we are done with this, we'll have lunch, caterers. Make sure you are ready. Because after this, we'll have lunch. After kufunika, tutaweka hizi maua juu. Na tutawekewa, pastor ataweka the cross. Alafu familia wataweka hii maua kubwa. Na hii ya cross ni ya kanisa. Wa mama. Na hizi zingine ni za marafiki. Tutaweka sisi wote. Kelangi huu. Dhambi mingi mami haya toki. Nisamehe baba. Uchoko na uvivu umenijaza moyoni. Tosha. Sina amani na amani bila. Kelangi ya. Samaha. Naomba uache popote niendapo chochote nifanyacho sasa nifungue macho nipate kuona na kuhisi nipate upako wako na mababa ninaomba mikononi mwako nishike baba okay, tunaweza funika. Monika, tutaweka maua, tutaanzishwa na familia, wataweka yao, kanisa waweke, marafiki alafu pasta watamalizia na kuweka msalaba. Wanamoni, wanja wamoni.
Sasa huyo mkuni umeenda aenda hapa itamwambia. Where we did it, I do.
Thank you.
Sara Mike. Naomba uzime muziki kidogo. Chief Chef. Chief Chef kuja uombee chakula. Chief Chef ulo moja. Ulo moja. Nuka nuka moja. Piva niva niño. Sisi ya kuhumpa ya koli ya kuhiti na Pende Kunyamaze tunaombea chakula. And there is enough food for everyone. Make sure you don't go home without taking something. Karibu. Alamo one na bindi ya ito mwaje ya liu. Kana wakunuwa waje ye. Karibu. Let's pray. Dear Father, we thank you for this great time, Father, you have given to us, my Lord. We thank you for the food that you serve before us, our Lord Jesus. Help you to be functional in our body, Father. Help you, Father, my Lord Jesus, to work in our body, my Lord. We thank you for this great time you have given to us, my Lord. We thank you, good news, Father. For you see the way to reach the event, Lord Jesus, we thank you, good news, Father. Help you and believe. Amen. Thank you, Jesus. Caregivers, tuendeni tuchukue chakula. Nyinyi ndio nimeona karibu. Twende alamu ya upe na tuwasiliu. The caterers are ready, so you can go and pick your food. Family, family, itaenda kwa nyumba, the immediate family. The immediate family, kina Jimmy, kina Lydia, the father, the dad, and the wataenda kwa nyumba. Family lengi yao, that was liuma ya. Soda, and there is enough for everyone. So caterers, mwekea watu chakula haraka haraka. Kuna watu walitoka hapa asubuhi sana. Some people didn't even take tea, didn't even take breakfast. Yeah.
Asante DJ. Naomba Jimmy, Lillian, Lisa and Mwende na Dab kuja hapa mwekelee maua yenu. Cameraman uko tayari? Sawa. Tumeletu tuwe kumia? Eh, tuweka lama. Oh. Sawa. Ukainga likwenu. Family wataweka maua yao juu. Sawa. Daktari, ndeni pale mweke maua yenu. Mtashikania hiyo kubwa. The big one, yes. Big one. Watania the whole family. Ukiwapiga watawekelea. Piga. Thank you. Mtaweka hapo juu. Kimaliza. Marama. Thank you. Wekeni hapo juu kabisa. Yes, hapo. Sawa. Thank you. These are the children of Penina, the husband. Wamama wa kanisa, wamama wa MCCC. Wamama wa MCCC. Oh, wako, wachukue maua yao hapo chini. Hiyo ya msalaba ni ya pasta. Watu. Wamama wa MCCC wachukue. Na watu wa ELT wakuje. Watu wa kanisa ya ELT, where Jimmy goes to church. Wamama, cameraman ako pale. Wapige alafu wawekelee. Kungekuwa na mtu hapo akuzipanga vizuri. Chukua usongeshe hapo katikati. Pasta wewe ndo wa mwisho. Watu wa ELT church. Yes. Soyo mti. Mama. Soyo. ELT chukweni maua yenu iko hapo hiyo around hiyo. ELT wapige. Kwa mkipige unaniambia. Sawa, wekeni juu ELT. Thank you. Okay, marafiki wote tuchukue maua ziko hapa chini, tuwekelee juu. All the friends Penina, friends, the children, marafiki wote. Pastor ndio wataweka wa mwisho yake. Marafiki mpande maua hapo juu, friends. Pastor will be the last. Maua ziko hapa kwa kato, tuchukue tuweke, unaweza weka mbili, tatu, nne. Mchungu wangu, umekuwa, nifuraha. Maua ziko mingi, watu wa multi choice, tuweke maua ziko hapa, watu wa multi choice, watu wa media. Kwa marafiki kutoka media, where the young rocks, tuweke maua zetu. Ziko mingi. Marafiki ni zamu yenu kuweka maua. Ziko hapa na kapo mingi sana. Maua ziko hapa na kato. Marafiki, you plant your flower. The show solidarity Penina and our family. There's a panda coming.
hapa mingi, watu wa Multi Choice, watu wa Media, watu wa ELT Church, watu wa MCCC. Chukua mingi weke. Namba tuweke hizo maua zote hapa. Hizo tuweke hapa juu. Mingi. Chukua mingi. Acha kuchukua mbili tu. Chukua mingi. 1 2 The system has gone off. Thank God I have a big mouth. Maua iko mingi. Maua iko mingi. Nasema tukuje tupande maua in solidarity with Penina and her family, the children, kina Lillian, kina Jimmy, Lisa. Maua ni mingi, tukuje tupande. Let make Penina's resting place beautiful. Because she had a beautiful soul. You can tell it from the number of people who were here, friends, our children, everyone. Nangoja tumalize hizo maua ndio pastor aweke maua yake ya kanisa. Shikilania na wazee wa kanisa. Na apande msalaba. Ako wapi Jimmy? Jimmy, Lillian na Lisa watapanda msalaba wakiwa na pastor. Pastor akishaweka msalaba ni maua yake. Let us plant flowers on the Penina's resting place. She had a beautiful soul. That's why her grave had been decorated by the friends in the church. Our body is gone, but our soul lives. To live it with in our children, our family, in our friends. She was a warm person, you can tell. Panda hizo zimebaki. Chukua hizo hata hizo ikitokokata ni mwage hapa juu. Hizo majani. Mwage hapo juu. Thank you. Okay. DJ kidogo. Mike. 1 2 Okay, pastor, wako wapi wazee? Wazee wa kanisa wako wapi? Wazee umeacha pastor hapa peke yake ahangaikie hapa? Wazee, God, mama zenu. Yes, wa mama wa kanisa ndio wa karibu. Yes. Lighting fast. Yes, wa msalaba ya nini, maua ya church iwekwe. Mshikanie cameraman. When you are ready. Simshikanie. Kosa. Shikanie. Piga. Kipiga, let me know. Thank you, wekeni hapo juu. Hivo. Thank you. Msalaba iko hapo. Msalaba ni ya pastor na kina Jimmy, Lillian na Luisa, na Lisa. Bring the cross. Okay. Sito iko sisa hii? Iko hapa. Sito iko hapa? Iko pale. Iko hapa. Iko hapa. Iko hapa. Mike,
Like a sticker was this side. Okay, umepiga. Shikanieni mpigo. Thank you. Asante. Okay. DJ. Okay, oh, DJ. Pastor. Tubariki. DJ, zima muziki kabisa. Bwana asifiwe. It's just one word I want to read. It's from the book of Hebrews. First Thessalonians, I'm sorry. So that even as we finish up this, the summer, Hebrews chapter 4, verse 15 to 16, and it says that for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in times of need. Jesus suffered in every way. He had this kind of pain that we have when we lost our loved ones, but he remembers us every day because he's our high priest who cannot go without having compassion over us. Father, our God Almighty, thank you that this afternoon we've rested our sister here on earth. We've placed her body into this grave, and God, already we've covered her, the body, with the sun and other things that we have used, the materials that we have used to cover her. Father, we thank you for this far you've enabled us, this far you have comforted us, this far you have strengthened us, this far you have visited us. Father, we really thank you. Thank you that since the day when our mom passed on the 18th, surely, Lord, you've been our helper. You've helped in times that sometimes we couldn't know where to go and what to do. But surely you came, and dear Lord, you provided. You came and gave us, dear Lord, the greatest assistance. And here we are. We have celebrated our mom. We give you honor. Thank you for the things that already has been done for her. Jesus, for those who helped. Jesus, for those who contributed. Jesus, for those who prayed. For those who, in one way or another, comforted the family because of their words, because of their assistance. My God, I pray that you will bless them. Remember the work that they have done. They have done it for your glory. Na kwa hivyo Mungu, tunakushukuru. Baba, tunapoacha kaburi hii, Bwana, tunaomba kwamba kusiwe na roho yoyote ambayo inafuata awaye yote kwa njia yoyote ya kumsumbua. Tunaomba Mungu, roho wa utulifu, roho wako Mungu, roho mtakatifu asiye na mawaa wala na mambo ambayo Bwana inaweza kushtua. Ni roho wa amani. Imiliki, itawale, iongoze kila mmoja aliyekuwa ambaye ni wa jamii katika jina la Yesu. Boma hii tunaiachilia mkononi mwako. Tunaomba Mungu kwamba usingire na damu ya Yesu. Wacha ukatamalaki, wacha ukaonekane, wacha ukatukuzwe mahali hapa. Ni kwa jina la Baba na Mwana nimeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tuseme amen. Amen. God bless you. Thank you. You know, we can now, the family can proceed to the house. Family, the immediate family and the reverend. Margaret Obie has a word as people eat. Margaret? Where is she? Oh, Mary. Oh, Mary from Mombasa.
Jimmy mwongoze Reverend aende kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu basi hii. Mimi mpendwa nataka kukusungumuzia neno la kukutia moyo na neno la kufariji kila mmoja. Lakini ile neno aliwezi kupata mzizi kama wewe ujui neno. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana moja moja, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Ukienda 14 nasema naye neno akatoa mwili akakaa kwetu. Sasa kama una neno unaweza kutenda jambo watu wakashangaa kwa sababu hauna neno. Na kitabu cha Ayubu kinasema hekima, wanaomcha Mungu wanapewa hekima. Basi nataka kukwambia hivi, maandiko yanasema, nataka nisome ili tuende pamoja. Sikusimama kwa jua maana sitaweza kuisoma vizuri. Nataka kukwambia hivi, tutaanza. Neno la Mungu ni kama engine. Ni mfano nakupa. Neno la Mungu ni kama engine ya ndege. Ile engine ya ndege kifail, si unajua tu wewe utamaliza mwenyewe vile mambo yanavyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kupata neno, ukiwa na neno, niwe nalo kwa wingi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwizi uenda kanisani, lakini siku ile akitoka pale lile neno linabaki. Yale maroho yanamfaa, yanampeleka katika uizi. Msherati na mzinzi. Uenda kanisani akaambia usherati ni mbaya, lakini kwa ajili neno la aliko ndani yake, neno aliwezi kupata mizizi. Anaendelea na maisha yake ya kila siku na ametoka kanisani. Maandiko yanasema anayesikia neno asilitende anafananishwa na nani? Na mjinga aliyejenga nyumba yake juu ya changarawe. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja juu, nyumba ile ikaanguka kwa kishindo.